clans wangu wa diaspora and clans wangu wa Kenya, tupo side kama kawa. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimerudi tena kwa site. Hii ni project ambayo nilifanya 2019, ndio nilifanya kazi ya roofing hapa. Nilifanya tu roof simbo kama venye mnaona pale, na nimerudi tena pale. Niliwaambia mimi kazi yangu nafanya gypsum pamoja na gutters na finishing za pale nje, kumalizia zile ceiling ya nje. Na ndio maana huyu client amekuwa akiangalia bado kazi yangu pale kwa YouTube, akasema kweli kumbe Musa ameweza, bado anafanya kazi yake vizuri. Na ndio maana ameniita tena nikuje nimfanyie a quotation ya gutters, ya visha board pamoja na ceiling ya pale ndani. Kuna gypsum ambayo tunafaa tuweke pale ndani, na ndio ameniita tena nikuje nimfanyie quotation kama kawaida. Pale niliwaambia project yako kabla hatujaona, lazima kwanza tu make sure tumefika pale tuone, tuchukue measurement za rooms, kama ni ceiling, kama ni roof, tunachukua measurement ya pale nje, ndio sasa tupate kufanya ile quotation yetu vizuri. Clans wangu, najua umeuliza kwani Musa umetulia sana. Nimekuwa harakati hapa na pale, nimefikia watu kadhaa pale nyumbani, nimekuwa pale nyumbani nikifanya vitu zangu. Najua sasa ni mnanipeleka sana mpaka naona sasa ni kama nasahau nyumbani, lakini kwa yote tunaweka Mungu mbele. Tumerudi tena kazi, sasa ni kuchapa kazi kama kawaida. Watu wa Kisumu pale, watu wa Siaya, watu wa Migori, tuko njiani, lazima tuwafikie. Watu wa pale Ngong, clans wangu wa Ngong, clans wangu wa diaspora, tuko njiani, lazima tuwafikie kazi, tuwafanyie kazi nzuri kama venye mnaona kazi yangu venye nafanya pale. Nashukuru sana juu mnani support, mnasema Musa kwa kazi ya roofing umeweza. Ule mtu ambaye anajua kazi ya roofing aone kazi yako na aone kazi ya wengine, anaona hapo kuna tofauti kubwa sana. Lakini kwa yote tunasemanga Mungu mbele, kwa yote tunaweka Mungu wetu mbele ndio tupate kufanya mambo zetu, zipate kwenda vizuri. Kwa hivyo tukiweka Mungu mbele, kila kitu inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tukirudi tena kwa site kuje tu waoneshe venye tunaweka ile kazi yetu, tunafanya ile kazi yetu ya gypsum, hizo finishing zetu za gutters, bishabot, tutaoneshe venye tunamalizia ile project yetu. Na kila wakana kuambia chagua mabati mzuri. Ukiangalia mabati tulifanya 2019, sasa bado tu nyumba imemaintain ikiwa bado mabati ni mpya kabisa, hata haijabadilisha kala, venye tuliweka iko hivyo bado. Ndio maana pale tunasema ukinunua mabati make sure mahali unachukua mabati yako pale ni mahali ambapo utaiuziwa mabati ambayo iko sawa, mabati ambayo iko na warranty vizuri, ndio nyumba yako iishi ikiwa sawa sawa. By the way, kuna zile mabati mtu unaenda kuchukua tu kwa mahali popote, mabati hata imalizangi hata miaka tatu, hata imalizangi miaka mbili, unakuta mabati ishaanza kuparara. Na hii tayari mnaona tu mabati ziko vile vile tu tuliekelea pale. Ndio maana kila wakati nakwambia ni mzuri kufanyiwa kazi na ule mtu ambayo anaelewa. Kuna wengi sana wanatuitia kazi pale tukiwafanyia quotation, na anasema hiyo quotation imekuja pesa mingi, na baadaye wakati ambapo anaenda kutafuta ule fundi ambaye anamfanyia tu quotation ile tu roughly, anaanza kuongeza zile vitu polepole. Akianza kuongeza polepole anakuta zimefikia zile za Musa na bado hajafanyiwa kazi vizuri. Na ndio maana pale anakuambia ni mzuri make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako pale ni ule mtu ambaye anaelewa kenye anafanya. Usibahatishe nyumba yako ikukule pesa mingi alafu ukuje tu pee mtu mwenye aelewe kenye anafanya. Make sure mwenye anakufanyia kazi ni mtu ambayo anaelewa kenye anafanya, ndio nyumba yako iishi ikiwa sawa sawa, na ndio nyumba yako itoke venye wewe mwenye unataka. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina natambulika kama Musa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia Mungu mbele. Mungu awabariki sana. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Bye bye.